Chikuja niku peleke na rada. Chikuja niku peleke na rada. Oya kiasi takuaje iko fiti iko poa yeah. Ah sasa ni jenge kikumi oh ni vile tu economy ni baya saa hii goja hapa kwa yeah. Eh response muhimu yeah. Kuna venye ungejibu unaona yeah. Lakini umesema hapo fiti sasa si ndio nakwambia nini ni kubaya saa hii zizi usiongezea kitu enough ni kama job interview eh yeah? Mm-hmm. First appearance first class uko fit wewe unajua kuna venye ungezua ati useme sijui oh sijui nini nini hapana yo sitaki story mingi enough sina ubaya ulisema oh kuonyesha umehambo si ndio hata kama huna sitaki kujua kama iko na iko fit ama iko sawa sitaki kujua yo enough fit that check yani ningekuwa nani zii enough sawa lakini wewe ni sawa enough nikipata nda kuujia ah, we simu yangu umenibia simu wewe simu nini simu ya nani simu yangu si nilikuwa na wewe hapa tukiongea nani ndii nilikuona na hukuwa na simu mimi ni venye nilikuwa nakuja hivi nilikuona nikaficha simu kwa mfuko. Goja. Enough. Ukaniona, ukaficha simu. Ndio. Enough. Na iko saa hii. First appearance. Interview. Interview. Response. Aya, mimi. Ukaniona, ukaficha simu. Niliweka hapa kwa mfuko hapa. Ukaniona, ukaficha simu. Suspect. Suspect ni nini mimi nipatie simu yangu? Mbona ulificha simu? Sasa niliweka kwa mfuko siku ficha niliweka hapa. Ukaniona ukaficha simu, si ndio? Yeah. Nilikuona ukikuja huko. Na kuna mama mlipitana na yeye, haukuficha simu. Yeah, mimi ukaniona ukaficha. Siku ficha niliweka hivi. Mimi nipatie simu yangu. Response. Mimi usiniambie mavitu. Nipatie. Mimi ni suspect, si ndio? Si suspect, niko na wewe hapa, hakukua. Nilikuomba do, si ndio? Yeah. Ukasema nikaacha na wewe ukajihambo si ndio mimi najihambo kukuambia sijui kwenye simu niko nipatie simu sasa wewe sikio unarudia oo saa hii si nilikuwa na oh ilikuwa ya do nikakuomba do eh ukasema mimi nikaenda shughuli zangu saa mimi najihambo nakwambia cheki sina simu yako mimi hata sikuwa na ukiwa na simu mwana unaenga simu yako na aku ni naeva no ambo ya simu. Ni umana ni moka mara aku kaze ka. Shika. Kango tavie. Shika hadi hizi bana. Hiyo ngotavia enough. Hiyo ngotavia enough. Mukamba. Huku hizi ifanyagi huko. Hizo juu. Hiyo ndoke hapa. Hizo juu. Kuizi huwa ifanyi kuna usiwa ikuja huku tena wewe. Ha ha ha. Aki hangai. Nangi hangai. Ukamba huku waifanyi. Ha ha ha.